vikwazo vya maisha, vikwazo. Unaweza ukaishi bila amani kisha mkataba. Unaweza ukaishi kama uko jela kisha mkataba. Wengine wanatoa mkataba kama wanakukomoa. Wengine wanatoa mkataba wanakunyima uhuru. Hivyo upo chini yao, kila kitu wapangewa. Hivyo upo chini yao, mabaya wakufanyia. Mikataba jama inakosesha amani. Mwenyekiti wako. Leo. Salamu za kwako. Salamu. Habari. Niko sawa tu. Fresh tu swali. Majukumu ya kazi kidogo kwa ofisi yamekuwa menibana, lakini niko sawa siwazi. Bora kwa majukumu yako ya ofisi. Asante sana. Asante. Apete hapo. Kilichonifanya nikupigie simu Audrey, nikwambie tu ya kwamba nashukuru. Nadhani ya kwamba tulikuwa na wewe kipindi kirefu sana. Nafahamu. Miaka 7 mpaka sasa hivi. Unaenda wana. Nashukuru sana kwa kipindi chote kirefu, hakuna mabaya uliyofanya kwangu na mimi nilikufanyia mabaya. Kweli. Ni kutokana na hali halisi sasa hivi. Huduma yako ilikuwa nzuri kweli, na hata sasa ni nzuri kweli. Lakini tulipofikia kampuni haihitaji tena huduma yako. Asante kwa huduma yako mpaka hapa palipofikia. Yaani sijakuelewa. Unamaanisha nini madam? Namaanisha kuanzia sasa hivi sikuhitaji kazini. Yaani kivipi, ama kuna shida yoyote ambayo nimeleta ofisini? Shida ni nini? Sikiliza nikwambie mtu. Mimi kama mimi, kampuni yangu haifugi chawa. Au sijamaliza kazi ya Mama Mary? Maswala kwa kuna kazi Mama Mary amekupatia hayo mimi yanihusu. Kwa sababu kwanza kipindi hiki, hii kampuni haipo chini ya Mama Mary. Kifupi tu ni kwamba maneno mengi sihitaji. Yote ambayo naweza kuongea na wewe utakuta kwenye barua hii. Basi naomba ufahamu madam, nina familia. I say, nina familia, nataka kula watoto. Please, nakuomba madam, nakuomba. Sasa unavyonifukuza unategemea nini madam? Nina familia. Naomba niko chini ya miguu yako madam. Nikishazungumza nimezungumza na sina budi kukuambia no discussion. Sijisikii tena kuendelea kuongea chochote kile. Modi, familia yako mimi inanihusu nini? Inanihusu nini? Lakini tatizo ni ghafla. Hey! Out. Madam, kwani unanifukuza? Hey! Namtoka nje. Naomba unisaidie madam. Modi, no discussion. Mambo mengine naweza kuongea na Mama Mary, barua hii hapa. Sina mengine ya kuweza kuongea naye. Sasa mimi nitaenda wapi madam? Nitaenda wapi na hii barua mimi? Angalia kwa mimi ndio nimefika hapa na miaka ngapi sasa hivi? Mimi binadamu nateleza. Naomba unisamehe, ni familia yangu mimi niweze nielewe na wapate kula. Sihitaji kelele kwenye ofisi yangu. Umemwaga ugali, ninaamua kumwaga mboga. Sina jingine juu ya hili. Kifupi ni kwamba maelezo yote utaenda kutana kwenye barua. Maamuzi ya ghafla unayochukua kunifukuza mimi kazi kwa sababu ya Mama Mary. Naomba unielewe. Sina kuongea. Si kwamba. Hey, Madam. No discussion. Nenda nje. Naomba unifikirie basi. Hey. Ila I say, nitakuitia askari sasa hivi. Hala.
Fresh. Karibu. Asante. Pole sana mwanangu. Asante. Kwa tukio ambalo unakutana nalo kama hivyo, hata mimi huwa mara nyingi sana huwa nakutana na vitu kama hivyo. Ni jambo la kawaida sana kwetu sisi. Ukitaka cha mvunguni sharti uiname. Sijui umeelewa? Yeah. Yaani ukitaka cha mvunguni sharti uiname ndugu yangu. Maisha mazuri tunayataka. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima tukutane navyo. Ndugu yangu, kwa tukio ambalo umelifanya kule hospitali. Ndio. Umesahau ndugu yangu, umeacha alama. Alama? Ndio, umeacha alama. Alama gani? Umeacha karata. Ni kweli. Kwa hiyo ndani ya tukio ndugu yangu, natakiwa uwe makini sana. Kwa sababu Tekla anakufuatilia vibaya mno. Na askari pia wanakutafuta sana. Tekla? Tekla. Okay. Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa yani uwe makini sana kwenye matembezi yako, kokote pale unapokaa. Yaani usijiachie sana. Yaani usijiachie. Yaani kuwa makini sana. Haina shida. Nimekuelewa. Usijali kuhusu hilo. Yaani ukipotea wewe ndugu yangu, ndio sote yani tumepotea. Right. Mimi haina shida. Mimi nimekuelewa. Kuwa makini sana ndugu yangu. Kuwa makini sana baba. Kuwa makini sana. Sawa. Nimekuja message yako. Haya, ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nasemaje? Umemfukuta Modric kazini kwa sababu gani? Kwani mimi nakuuliza kitu Mameri? Madaraka ya kampuni ni ya kwangu. Kila kitu kilichopo kwenye kampuni madaraka ninayo mimi. Kama anafanya uzembe ninacho kumfukuza kazi. Uzembe gani wanaofanya? Maana mimi sijaona uzembe ambao Modric anafanya, siku zote niko hapo. Iweje leo mfukuze kazi afu bila kusema chochote wala bila kuniambia chochote? Huna jeuri kuniambia nimrudishe Modric kazini. Au ndio hizo dondoo zinazosemekana kwa ulikuwa unatembea na Modric? Hebu nisikilize, wewe kama utakavyo. Nataka Modric arudi kazini kwa sababu umeshafanya mengi sana. Nimenyamaza, sina chochote ninachokujibu. Wala sifanyi chochote, lakini naona sasa unanipanda kichwani. Nisikilize nikwambie Mama Mary. Sio, umenielewa? Modric utamrudisha kwenye madaraka endapo utarudi wewe kwenye ofisi yako. Kwa sasa hivi huna amri ya kunipangia mimi chochote kile. Sio, umenielewa? Mama safi. Bwana wewe tusisumbuane. Hapo kwanza sasa hivi na majukumu yangu mengi ya kufanya. Wewe kama ushanitisha kwa unaweza kufanya chochote, wewe fanya na wala siogopi. Haya baba, endelea kujidanganya hivyo hivyo. Niko siku yako itafika Mbona umechelewa? Nakwambia sijachelewa. Na kuhakikishia kwa kuwa huko yupo tunayemwabudu. Nakwambia siku yako itafika. Ambapo alikumbe kuna wasambaa wapumbavu. Akili zako kama za huko koko unajua bumbuli. Asante. Mimi mwenzangu Arusha sijakimbia huko. Hakuna mchaga mpumbavu. Mimi natafuta maisha. Wewe kwa kweli kushinda kurudi kijijini. Asante mama, lakini iko siku moja utanitia haya maneno yako unayosema. Bado hujasema. Bwana usinipigie kelele mimi wewe. Karibu mwanangu. Asante mama. Vipi? Pole. Asante mamangu ya kwetu haya. Mambo haya bwana. Niambie mama. Mama, nimekuja hapa mimi nina shida. Haya. Kama unavyojua, mimi nimefukuzwa chuo kwa sababu nadaiwa ada. Na mpaka sasa nadaiwa milioni 1 na laki 3.
na kila ninapoenda kuomba msaada nakosa. Nikaona labda nikija hapa kwako utanisaidia. Dada, sasa nikwambie nini mwanangu? Hivyo ninavyoniona na magumu na mazito paka kichwa hiki. Nikisema kinatoka nikugawie, singeweza kutembea nacho. Nimechanganyikiwa kwa kweli. Lazima kuja mkutano na kasumba ule ukutana. Ndio. Unajua kwa nipigia simu yule mamako, anivuruga kichwa. Kwa sina haja ya kuendelea kumpokea. Kwanza lazima tu kunichosha. Sio takuelekea. Ukienda ukifikiria mpaka sasa hivi bado sijaelewa kinachofuata hapa ni nini. Sina moja wala mbili. Maisha kwangu mimi ni magumu. Hivi nimetoa hela ya mahakamani mchana kwa mwanasheria milioni 1.5. Leo tungewetu hata kidogo, labda kidogo afadhali. Ila nikiamka afadhali ya jana. Vikwazo na mimi na vikwazo. Sielewi nafanya nini. Lakini Teka, nikuulize kitu. Wamshirikisha baba ile swala? Da. Mama. Wewe ndio ulikuwa tegemeo langu la mwisho. Wewe ndio ulikuwa ni tumaini langu. Kwani mpaka sasa naona kama umenivunja moyo. Baba nimemshirikisha sana tu. Na kila nikimfuata hakuna chochote ambacho ananisaidia. Kwa hiyo ni hapa mpaka nimefika kwako. Basi ujue nimeshapambana sana. Nimeshindwa. Mpaka nimepoteza matumaini. Sasa ngombe kitu. Sina mengi sana ya kuongea, ila hebu ngoja nimtafutie baba yako, nikene chini, jaribu kumuelezea hili, alafu itakavyokuwa mimi nitakuuliza. Sawa, utakuwa umenisaidia sana. Ila mwanangu, usikate tamaa. Kwa sababu Mungu anapanga, wanadamu wanapanga. Mama, labda uongee naye wewe. Maana yule mwanamke amemshika sana baba. Baba hanijali kwa lolote, hanisikilizi kwa chochote. Yaani kwa sasa amenitelekeza. Kuhusu hilo toa shaka. Nguzo zangu zote zimeanguka. Wala haya ni mapito tu, kwa sababu hakuna marefu yasiyo na ncha. Hili pia lina mwisho. Sawa kipenzi? Kweli mama, vita ni kubwa. Maana kila ninapopambana naambulia patupu. Yaani sina nguzo ya kuegemea tena. Nguzo zote zimedondoka. Sina msaada ambao nitapata sehemu yoyote. Mpaka nimefika kwako, ni kwamba sina tegemeo jingine tena. Haya ni mapito tu, kwa sababu hakuna marefu yasiyo na ncha. Ngoja nikuache. Utatafuta pia kwa wakati mwingine, kama kuna lolote tutazidi kuwasiliana mama. Sawa. Sawa. Endelea majukumu yangu Tekla. Utanipigia simu kwa lolote ile lingine. Sawa. Hata kama nitakuwa sina kihivyo, siwezi kufanya. Haya mama. Haya mwanangu haya. Nimechoka. Kuna kitu kimenifika hapa. Nilikuwa nakutoa kokote shuga yangu jioni kwa macho. Sio ni ofisi kama hii kampuni sasa shuga yangu ya Yumba. Kampuni ya TI shuga kama unavyoiona. Mume kazi kafukuzwa, madeni kem. Sielewi hata nafanya nini shuga yangu. Dada nilijua tu. Nilijua? Shuga yangu ulijua nini? Kwa nini unaongea hivyo Suzi? Kwani unajui? Ningekuwa najua shuga yangu kwa namaki, sijui. Unaona unakosa masharti. Masharti gani Suzi?
hajui wewe? Sijui mimi sina nalojua. Wewe. Wewe tuseme kujui? Sijui. Kama mume wako alijiunga kwenye chama chetu. Chama chenu? Chama gani tena hicho? Jicho la tatu. Habari ya mjini dada ni jicho. Jicho la tatu. Ndio habari ya mjini. Jicho la tatu. Ndio habari ya mjini dada. Afadhali uishi maisha mafupi lakini matamu. Unioni mimi? Nina nyumba nzuri, nina gari nzuri. Shughuli kuona huko jicho la tatu. Sio la kuuliza hilo tena. Tunavaa nguo nzuri, tunapendeza, tuna magari mazuri, tuna nyumba nzuri. Unajua sisi tunapata. Maisha yangu mimi mepesi tu. Jicho hili la tatu ndio habari ya mjini. Wewe ni mtihani. Tunataka maisha mazuri Madam Esther. Sasa ni kweli unachoongea Suzy. Lakini nakaa nawaza, nyinyi kuna mna maisha mazuri, nyinyi mnatolea wapi? Ndio huko jicho la tatu. Na wewe ushauri wangu ni jicho la tatu ndio habari ya mjini sasa hivi. Ndio habari ya mjini shoga yangu ndio jicho la tatu ndio habari ya mjini. Kama ulijui. Sasa naanzia wapi? Chagua mkanda wa chuma au wa ngozi. Ukiwa na muda wako utanitafuta. Kwa heri. Shoga yangu, waniache nje ya kanda lakini. Kwa heri. Kwa heri. Hilo nalifahamu. Ila kuna swala moja ambalo nimepitia. Kuna yule Mr. Frank. Nadhani unamfahamu yule Mr. Frank. Ndio. Nyumba yake imeungua. Kwa hiyo kuna order nataka kukupa uende ukipeleleza ile nyumba kwa kweli. Kwa sababu Mr. Frank na wale wafanyabiashara wenzie inawezekana kuna kitu. Kwa hiyo inatakiwa uende pale fuatilia kwa kweli.
Marhaba. Marhaba. Ndio baba, tumeshafika. Ni kwema babangu. Kuna jambo nimekumbuka, ndio maana nimeona niwaite mahali hapa na kuomba hiyo kesi uliopewa, hiyo kesi acha kuifuatilia. Kesi? Ni kesi gani baba? Kesi ya Frank kungolewa na nyumba yake hadi mtoto kupoteza maisha na kuasa hiyo kesi iache usifuatilie. Sawa. Kwa nini babangu unasema hivyo? Ikiwa mimi niko kazini, ni jukumu langu kufuatilia kesi ile kwa sababu ni oda imetoka kazini. Natakiwa nijue chanzo cha moto. Niko kazini. Kwani kuna shida baba? Kuna shida kutokana na kesi hii utayoifuatilia itakuja kuleta tatizo katika familia. Kweli una thamani madam. Nataka nikusaidieje sasa? Mzee Tindo, msaada ninaotaka kwako mimi ni kumiliki na kutawala kila kilichopo ndani ya kampuni. Lakini utambue, kila penye mafanikio makubwa huambatana na kafara. Je, uko tayari? Mzee Tindo, unamaanisha ndege au wanyama? Hapana. Namaanisha nafsi yako. Ni kawaida kwa wewe kupewa jukumu ili kufuatilia kesi, lakini chanzo chenyewe ukijui. Ndio natakiwa nikijue, ndio maana mimi kufuatilia ile kesi. Haya mambo yaliyotokea yametokana na upande wa jicho la tatu, kama haujui. Nafahamu Jicho la tatu baba. Kivipi baba? jicho la tatu, kuna mtu kajihusisha katika chama, sio chama cha kawaida, chama ambacho kinahusisha nguvu za giza. Nguvu za giza, ndio maana ukaona ile ajali iliyotokea haikuwa ajali ya kawaida, kutokana na kwamba mara nyingi mambo kama hayo yanatokea hasa pale unapoanza kufuatilia kesi. Familia yetu itaingia kwenye matatizo. Frank ameingia kwenye mikataba pasipo kujua. Baba, unasema kuhusu matatizo. Sasa hujatuambia ni matatizo gani yanatokea kwenye familia. Hujatuelewesha kuhusu sababu tukakuelewa. Ili hata dada akisema anaachana na hiyo kesi anajua anaachana nayo kwa sababu gani. Mimi ni mtu mzima, nimeona mengi na haya masuala nayajua, wewe haujui. Samahani baba, umezungumzia kuhusu chama na jicho la tatu. Hasa tumeshindwa kukuelewa. Yaani unamaanisha nini? Nadhani kupewa hii kesi ya kufuatilia, umepewa hii kesi kwa sababu gani? Tafuta namna yoyote ya kuepukana na hayo matatizo ya hiyo kufuatilia kesi, maana yashakuwa ni matatizo hayo, na hasa wewe mwenyewe pia utaingia kwenye matatizo, na kuasa ukae mbali na hiyo kesi. Sawa dada? Anachokisema baba ni cha kweli, na kushauri tu achana na hiyo kesi, kwa sababu kama mambo yenyewe ndo hayo utakuja kututeketeza. Ni kweli ndugu yangu, lakini kama niko kazini, hii ni oda kutoka ofisini, tena kutoka kwa mkuu wangu, na ninatakiwa nipeleke mrejesho.
Sasa dada, uko tayari kutekeleza familia yako kwa sababu ya kazi? Kwa hiyo inabidi unisikilize ili tu uweke usalama wa nyumbani kwetu, kwa sababu haya mambo yapo kweli. Afadhali mwambie, kwa sababu unapofuatilia hii kesi sisi sote tutaingia matatizo, na ukisema kwamba wewe mbishi utatuteketeza. Hebu msikilize baba. Baba, nimekuelewa baba. Asante sana. Nashukuru kama umenielewa mwanangu. Naomba walete kinywaji hapo. Oh, madam. Vipi? Habari? Safi, niambie. Safi, mambo vipi? Safi, safi. Fresh. Ukapotea. Sasa. Jira. Mizunguko mikali. Karibu. Niambie. Fresh. Sasa. Namshukuru Mungu. Na hizo simu kimbio kama mwingi sielewi. Samahani Madam Esther. Nimekuja na mgeni. Mr. Designer. Huyu anaitwa Madam Esther. Madam Esther. Huyu ni Mr. Designer. Anataka kuja kujiunga kwenye kundi letu. Nashukuru sana kwa kufahamu. Madam Esther. Mtu mmoja ambaye yuko makini sana. Ana shida. Kipara. Yep. Unamwamini? Yeah, namwamini. Asilimia mia. Kwa sababu nimeshawahi kufanya naye kazi. Mtu mmoja ambaye yuko makini sana. Si kwamba naongea kwa ubaya. Kipara. Sijui ukatuletea mfuko wa kake hapa. Hapana madam. Ni mtu mmoja ambaye namwamini sana. Na mwenyewe utampenda ya. Piga kazi mzuri. Kwa kuwa umetamka mwenyewe unamwamini au unamfahamu? Sina jinsi. Vipi Kipara? Anakurupuka tu kuchukua karata. Anakaa na wengi anakurupuka tu. Asubiri maelekezo. Anapapara. Najua anatamani sana kuingia kwenye kundi letu. Chukua kawaida. Anajua nini maana hii karata? Hapana, sijamwambia. Unaweza kumwambia madam. Nisema amefanya vile.
Naitwa Mr. Designer. Oh, Mr. Designer. Yes. Naomba niongee naye mwezi matatu ya kuweza kuongea na wewe. Hii karata unayoiona, wanachama wote tunazo. Sijui umeelewa vizuri? Najua hujui nini maana ya hii karata. Ndio. Unapojiunga kwenye chama chetu, una sacrifice maisha yako. Sijui umenielewa? Hivyo basi, karata hii nitakupatia kama tiketi yako wewe au ufunguo. Utatembea nayo popote uendapo, popote utakapoenda. Utakapotoa karata hii, utapata msaada kwa haraka sana. Ya, iko hivyo. Na kila utakimwona mwenye kadi hii, onyesha hii kadi, atakupa msaada kwa haraka. Kikubwa tu ni umakini mkubwa katika kazi. Nadhani umenielewa. Sisi tumeenea ulimwengu mzima. Popote ulipo, sisi tupo. Kwanza sasa hii ni mali yako. Kuwa makini. Sisi tumeelewana kipande. Ya, tu. Hii ndio tiketi yako. Nadhani tuko pamoja. Ndio, tuko pamoja. Ile ishara sijui ulimuelewesha. Okay. Designer. Kwanza una bahati. Na pia ushukuru sana Mungu kwa kuweza kukubaliwa kwa haraka kujiunga kwenye kundi letu. Nashukuru sana. Hongera sana. Kuna machache ambayo hajakueleza. Huwa kwenye chama chetu kuna ishara ambazo tunazitumia. Na ishara hizi huwa tunashika pua mara mbili tukishakutana kwenye eneo la tukio. Basi jua kwamba huyu ni mwenzako. Ukimwona mtu anashika pua mara mbili, basi jua huyu ni mwenzetu. Ya, unaweza kumwomba msaada na akakusaidia kwa haraka. Sio tuelewa? Sawa sawa. Hebu jaribu. Kona kulia. Yes, ya kwanza, ya pili. Safi. Zaida, karibu bwana. Asante sana. Nimependa. Karibu. Nimependa uwepo wako. Sasa jinsi gani? Sawa. Uko karibu. Karibu. Pamoja. Asante sana. Vikwazo vya maisha, vikwazo, vikwazo.